Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Maana sisi wa Kristo katika Biblia tuna imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tena Mungu kamtuma mwanao kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Na atatuambia Suleimani anaamini kivipi? Vitabu viko, Qur'ani iko, Biblia iko, vitabu vya hadithi vipo. Kwa hivyo ni mkutano wa amani. Kama wewe ni Muislamu uko kule mbali, umekaribishwa uweze kukaribia. Kama wewe ni Mkristo na uko pale mbali ungetaka kusikiliza, karibia kwenye mkutano. Maana nataka nimkaribishe Mwalimu Suleiman kwa sababu upande wetu tayari dua imeweza kutolewa, ombi. Dakika 20-20 tutaanza mada, alafu tutaingia dakika 10-10 kama kawaida. Baada ya dakika 10-10 tutakuwa na kipindi cha maswali. Tumuulize Suleiman swali, vipi? Kwa nini Yesu si mwana wa Mungu? Baadaye anaweza na yeye kutuuliza amekuwa mwana wa Mungu kivipi. Alafu baada ya pale tunaingia kipindi cha maswali mpaka kipindi cha unabii na Bible study. Sasa bila kupoteza muda, Ustadhi Suleiman kuja kwenye mimbari hii. Utatoa dua, utasalimia umma. Alafu baadaye ukiwa tayari niamini bonyeze muda nianze kukuhesabia dakika 20. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Karibu. Naam, kabla sijatoa dua, Mungu ana uwezo wa kuzaa binadamu. Tunaelewana? Watu wa Kitengela, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Na ndugu zangu Waislamu, ninakuja kuwakilisha na kumtolea Mwenyezi Mungu ile tope anapakwa, kuwa yeye ana mtoto na mbali yeye ni muumbaji tu, ana hiyo sifa ya kukua na mtoto wala kuzaa. Yeye ni muumbaji tu. Kwanza nikianza, ndugu zangu Waislamu watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Vipenzi watukufu, ndugu zangu Islam na wasiokuwa Islam, na wahusieni nyinyi kumtukuza Mwenyezi Mungu pamoja na kujihusia nafsi yangu kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia kipenzi chetu Mtume Muhammad, mtume wa mwisho ambaye ndiye anefunga katika ukurasa wa manabii wote, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kama kuna mtume mwingine alikuja badala yake nyuma ya Mtume Muhammad, utakuja kutueleza. Kwanza kabisa ningependa niwakumbushe kwamba leo mada ya leo ni kuhusu, je, Mungu kapata mtoto ama ni Maryam alipata mtoto? Na kama kapata mtoto, alipata vipi? Kwanza mnamchezea Mwenyezi Mungu. Naanza kabisa. Tatu anzia 10 Qur'ani. Naanza sasa. Mwenyezi Mungu si wa kuchezea venye mnamchezea. Yeye hawezi bebana na mimba ati anaenda kuzaa mtoto, wala yeye sio baba. Sio baba. Kama ni baba mngekuja kutuambia yeye ni Mwenyezi Mungu tu. Haya. Inasema Qur'ani sura ya 3 aya 10 mpaka 11. Inasema ndio, kwa hakika wale waliokufuru ndio mali zao hazitawafaa, ndio wala watoto wao, ndio wala hata kidogo kwa Mwenyezi Mungu. Na hakuwa kuni za moto. Endelea. Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad. Ndio. Endelea.
Mwendo wa hao makafiri wa umma wako Nabii Muhammad ndio ni sawa na mwendo wa watu wa Firauni na wale waliokuwa kabla yao ndio walikadhibisha aya zetu ndio kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwatia adabu ndio kwa sababu ya madhambi yao na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu Haya mnasema Yesu ni mtoto wa Mungu nyinyi wenyewe je Yesu Matendo ya mitume Mwenyezi Mungu ukubwa wake Eni Aljabal ni mkubwa Matendo ya mitume 7:49 7:49 Matendo ya mitume Ndio inasema hivi mbingu ni kiti changu cha enzi Ndio na nchi ni pakuwekea miguu yangu Ndio ni nyumba gani mtakayonijengea asema Bwana asema Bwana Sasa huyu ni Mwenyezi Mungu. Je, Yesu mlimuona alitembea katika ardhi hii? Anasema yeye ni mtoto wa nani? 9:19 Luka 19:9 Yesu akamwambia leo wokovu umefika nyumbani humu ndio kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu kwa kuwa mwana wa Adam ndio alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea nasikia huyu ni mwana wa Adamu ni nani alimtunga na akajifanyia Yesu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Ine Mathayo anzia 6 Kwani nini ni mandugu wa shetani? Shetani ndiye alimwambia wewe mtoto wa Mungu. Endelea. Mathayo 4:6. Inasema hivi. Ndio. Inasema akamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu kwa ni wewe mwana wa Mungu wewe Yesu jitupe chini kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake na mkononi mwao watakuchukua ndio usije ukajikua mguu wako katika jiwe ndio Yesu akamwambiaje Yesu akamwambia ndio tena imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako nasikia na huyo ni shetani je hao wafuasi wa shetani nao walimjua Yesu aje Marko 3:11 Marko 3:11 yani mashetani wanamuita Yesu mwana wa Mungu Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake ndio wakilia wakisema wewe ndiwe mwana wa Mungu hao ni pepo wachafu utakuja kutuambia nini na pepo wachafu mnashirikiana aje je Yesu wewe unaambia watu aje 8:40 Yohana 8:40 Yohana. Inasema ndani ya Biblia. Ndio. Kitabu kisichokuwa na Ndio natembelea sasa. Ndani yake. Yohana 8. Kisichokuwa na shaka. Ndio. Inasema hivi. Lakini sasa. Mnatafuta kuniua mimi mtu. Ambaye nimewaambia iliyo kweli. Niliyosikia kwa Mungu. Niliyosikia kwa Mwenyezi Mungu. Nasikia. Nawaambia kweli niliyosikia kwa Mwenyezi Mungu. Huyo ni Yesu anawaambia mimi mtu. Marko 6:3. Marko 6:3. Ndio. Inasema hivi. Ndio. Katika Marko 6:3. Ndio. Yesu akawajibu akawaambia. Akawaambiaje? Hamkulisoma hilo alilolifanya Daudi? 3:6. Marko. Samahani sana. Ndio maana unanipoteza. Inasema. Ndio. Huyu si yule seremala. Huyu. Mwana wa Mariamu. Mayahudi walimjua hivyo.
Nae, huyu si yule seremala, mwana wa Mariamu, Wayahudi wakamwambia hivi. Hawa Wayahudi bado 10:30. Yohana inasema, mimi na baba tu mmoja. 10:30 Yohana. Yohana. Nasema hivyo. Kabisa. Ha? Kabisa. Yohana. Ahi, basi wacha nikusomee. 10:30. Ndio hii inasema hivi. Mimi na baba tu mmoja. Nenda Mathayo. Nimepotea. Ni wewe ulipotea si mimi. Haya Mathayo 10:30. Mathayo inasema hivi. Inasema. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu. Vyenu zimehesabiwa zote. Yohana. Ni Mathayo. Hiyo andiko nimepotea. Roho Mtakatifu. Hapo Yohana 1:50. Roho Mtakatifu anafanya kazi. Yohana ngapi? 1:30. Haya, Yohana 1:30. Yohana 1:50. Yohana 1:50. Haya. Nimefika kwa haraka. Inasema hivi. 50 inasema. Inasema Yesu akajibu. Akajibu. Akawaambia. Akawaambia. Kwa sababu nilikuambia na nilikuona chini ya mti, ndio waamini. Waamini. Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia. Amin ninawaambia. Nawaambia wote. Utaziona mbingu zimefunguka. Na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adam. Juu ya mwana wa Adam. Adam, sijapata mwana wa Mungu hapo. Sina atakuja kutuambia alizaa siku gani. Na birthday yake alizaliwa na Mwenyezi Mungu siku gani. Wala sikufuru nini ndio mnakufuru. Qur'ani. Ngapi? Qur'ani 471. Inasema hivi? Ni watu wa kitabu. Nini watu wa kitabu nini? Msipindukie mipaka katika dini yenu. Msipindukie mipaka katika dini hili yenu. Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu. Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu. Ila yaliyo kweli. Ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam. Ndio. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio. Na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu. Ndio. Mwenyezi Mungu aliyompelekea Maryam. Ndio. Na ni roho yake iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu. Kama roho nyingine. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu. Ndio. Na mtume yake. Ndio. Wala msiseme watatu. Jizuilieni. Jizuilieni. Na itikadi hiyo. Itikadi hiyo itakuwa bora kwenu. Itakuwa bora kwenu nini? Nasikia. Mwenyezi Mungu anasema na nyinyi watu mliopewa kitabu, msipindukie mipaka kwa kusingizia Mwenyezi Mungu yasiyo ya kweli. Nyinyi mnasema Mwenyezi Mungu kapata mtoto. Mwenyezi Mungu sijui. Yesu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mgani anauliwa? Mnasema mlimweka kwa kutika msalaba. Hiyo ni siku ya kesho. Ndio tajulikana kweli. Je, Yesu anaweza wekwa kwa msalaba? Hiyo ni siku ya kesho. Hiyo tutakujia kesho. Sasa tunaendelea vizuri mwalimu. Haya, tunujue Mariam. Sura ya 19 anzia 16. Je, wewe Mariam ulimpataje huyu Yesu? Mariam. Namtaje Mariam kitabuni humu. Ndio. Alipojitenga na jamaa zake. Ndio. Akaenda mahali upande wa mashariki. Ndio. Wa msikiti. Na akaweka pazia kujikinga nao. Ndio. Tukapelekea muhuisha sheria yetu Jibril. Ndio. Akajimilitisha kwake kwa sura ya bin Adam aliye kamili. Mariam akasema. Akasemaje? Hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Ndio. Mwingi wa rehema. Mwingi wa rehema. Aniepushe nawe. Ndio. Ikiwa unamuogopa Mungu basi ondoka nenda zako. Malaika akasema. Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako. Ndio. Ili nikupe mtoto. Endelea. Mwana. Endelea mpaka 30 nini kwa raha zangu. Hiyo ni dakika zangu. Haya. 20. Akasema ninawezaje kupata mtoto hali hajaligusa mwanamume yeyote kwa njia ya halali. Wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Ndio.
Malaika akasema. Ni kama hivi unavyosema lakini Mola wako amesema hayo na sahari kwangu. Na ili tumfanye muujiza kwa wana Adam. Na rehema itokayo kwetu. Ndio tumefanya hivi. Na hili ni jambo lilokuchukua mimba yake. Na akaondoka nayo mpaka mahali pambali. Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende. Akawa anazaa na huku anasema laiti ningekufa kabla ya haya. Hapa hapakuwa na Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye wala siye mzazi wake. Ni Mola tu nini? Endelea. Mara ikamfikia sauti kutoka chini inamwambia. Usihuzunike, hakika Mola wako amejalia ameweka kijito cha maji chini yako. Ndio. Na litikise kwako shina la mtende. Ndio. Itakuangushia tende nzuri zilizo mbili. Ndio. Basi ule na ule na unywe. Na litue jicho lako, furahi, pumua moyo wako. Na kama ukimwona mtu yeyote akauliza habari za mtoto huyu, sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu. Ndio. Mwingi wa rehema. Mwingi wa rehema. Ya kufunga, kwa hivyo leo sitasema na mtu. Ndio. Endelea. Jina saba. Akaenda naye kwa jamaa zake. Amebeba wakisema. Wakasema, ewe Mariam. Ewe Mariam. Hakika umeleta kitu cha ajabu. Umezaa bila kuolewa ndoa ya sheria. Ndio. Ewe dada yake Harun. Baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa washerati. Ndio. Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye. Wakasema tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani. Ndio. 30 yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanyia nabii. Ndio. Endelea. 31 na nini unaogopa ogopa? Nimeshangaa mtoto mdogo anaongea. Unashangaa, utashangaa. Ni Qur'ani ni ya uongo kweli. Haya 31. Unajuaje ni ya uongo na unaisoma? Ni mimi nakusomea. Na amenifanya ni msomaji tu. Haya. Naanza kuweka magugu hapo. Haya, wacha nisome. 31. Na kuonesha hiyo kitabu yako ni uongo tena saa hii. Sio kesho. Haya, na amenifanya mbarikiwa popote nilipo. Na amenihusia sana na sadaka. Maadamu ni hai. Ndio. Na amenihusia kumfanya mema mama yangu. Ndio. 32. Tasoma mpaka wapi? Soma hapo. Haya. Kuna mahali mnaitanga nini magugu hapo? Soma mpaka 34. Haya, sawa, niko 32. Ndio. Na amenihusia kumfanyia mema mama yangu. Ndio. Wala hakunifanya niwe jeuri mamuo. Na imani iko juu yangu siku niliyozaliwa. Ndio. Na siku nitakayokufa. Ndio. Na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Endelea. Huyo ndiye Isa bin Maryam. Huyo ndiyo Isa bin Maryam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo wanaifanyia shaka. Unasikia wao kina nani? Endelea wewe. Imeisha 34. Endelea. Anaitilia shaka kina nani? Haya, haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto ametakasika. Anapolitaka jambo basi uliambia tu kuwa nalo likawa. Kuna mahali hapo umepita. Wanaitilia shaka kina nani? Rudi hapo. Gani? 34. Huyu ndiye Isa bin Maryam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo kwa mabano wa Kristo wanaifanyia shaka. Unaeruka sasa. Hapo sawa. Mwalimu, nawe ni mzuri lakini wewe toka hapo. Mtu mwingine aingie. Hakuna mwingine. Hakuna msomaji mwingine. Pengine uje naye maana hatuna. Mbona unaruka ruka? Asikuruka. Shindano ikiingia inaingia. Ni vile uniambia ni 34. Haya sawa. Luka moja moja, soma. Uko na dakika 5. Luka moja moja haina shida. Luka moja moja. Inasema Luka moja moja. Ndio hii inasema hivi. Ndio. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu. Kama walivyo aya ya pili. Nisome ya pili. Uende kuambia Luka moja, unaruka nini? Watu wengi wakatia mikono? Nimemaliza moja. Yeremia 8:8. Wewe ndio unanichokoza. Haya sawa, Yeremia 8:8 nasema,
Mwasemaje sisi tunakili? Mwasemaje nini mnakili? Na torati ya Mungu tunayo pamoja nasi. Ndio. Tazama. Kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Unasikia? Sasa hiyo ndio kitabu unasema ni ukweli, unasema Qur'ani ni uongo, na inaeleza kisa ya Isa bin Maryam yote. Eh? Yote unasema ni uongo. Na moja hawa Kristo nini enda 24 Mathayo kwa maana watatokea manabii wa uongo ndio na makristo wa uongo na makristo wa uongo kama wewe nao watafanya ishara kubwa na maajabu uniambie nilifanya wapi haya kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto si ni ishara kubwa na maajabu hata kuwakuta kuta... wewe tulia kwanza mshikutane naye mataneti hapo kama nebeba mtoto takuja kutueleza nao watafanya ishara kubwa na maajabu hata ya mkini kuwapoteza walio wateule unaisikia? Sasa wanapoteza walio na nyinyi watu wakitengela na usieni leo mukikufa mukiwa na hii itikadi ya kusema Mungu ako na mtoto wala kusema Isa bin Maryam ni Mungu nyinyi mtakiona kia mtamakuni kwanza hakuna uokovu mnaambiango huu mtu anasema mimi nimeokoka nimeoshwa sijui na damu ya nani sijui nimefanya nini hakuna uokovu 19:25 Mathayo hakuna uokovu naongea wazi leo watungaji si wako wote mchana hatufiti kitu mkikufa na itikadi ya kusema Yesu ni Mungu na mnajua Mungu bosi mwenyewe dakika 3 utaungua ni mzuri soma hiyo Mathayo 19 25 anzia 23 haya Yesu akawaambia wanafunzi wake ndio amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni simama hapo kwa nini matajiri wakaambiwa ni shida kuingia katika wewe ni binadamu endelea nawaambia tena ni rahisi zaidi. Ngamia kupenya tundu ya sindano. Kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema. Akisema, ni nani basi yawezaye kuokoka? Nani anayewezaye kuokoka basi? Yesu akawakazia macho. Akawaambia, simamia hapo. Hapa panasimama dada anasema mimi niokoka. Ndugu Yesu ni Bwana. Na kuna bwana lilala na bwana yake. Yesu ni bwana. Mimi niliokoka. Anavaa miniskirt. Mchungaji, mimi nimefanya makosa na nimezini leo nakuja kuokoka. Una utanisamea? Mchungaji, sawa. Pokea, pokea, pokea. Pokea. Kwani mchungaji ni nani? Yeye ndio Mungu. Endelea. Inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema. Wakisema nini? Ni nani basi awezaye kuokoka? Nani awezaye kuokoka? Yesu akamkazia macho akamwambia. Ndio. Kwa wanadamu hilo haliwezekani? Kwa binadamu haiwezekani. Bali kwa Mungu. Unaokoka na usiku wewe ni kahaba. Bali kwa Mungu. Yote yanawezekana. Kwa Mwenyezi Mungu yote yawezekana. Kwanza niwagusie kidogo zikiisha dakika. Sekunde 30. Luka 18 18 10 kuna kuswali na kuomba. Sasa nyinyi mnafanyanga ibada ya kuomba tu amuswali. Unasikia? Kuomba tu. Aya 18:10 Luka. Ndio. Inasema hivi? Ndio. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Kusali hakuna shida. Iko. Tatueleza ya mmoja ni nini? Mmoja mfarisayo utabadilisha leo yote wa pili mtoza ushuru. Ndio. Yule farisayo akasimama akiomba hivi. Akiomba aje? Mungu. Sasa huyo anaomba. Nashukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Simamia hapo. Kwani hapo anaswali? Kwani kuomba si kuswali? Endelea. Dakika zako zimeisha. Acha kusali. Kusali ni Kiswahili. Sina hatanga dakika moja, si usome. Haya, wacha nikuongezee moja. Vile vile nitamuongezea. Haya. Inasema hivi,
Yule farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Anaomba. Mungu. Nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Mimi sio kama watu wengine. Wanyang'anyi. Wadhalimu. Wazinzi. Wala kama huyu mtoza ushuru. Ndio. Mimi nafanya nafunga mara mbili kwa juma. Ndio. Utoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali. Wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni. Ndio. Bali alijipiga kifua. Akisema, Mungu. Ewe Mungu. Uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia. Nawaambia. Huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki. Kuliko yule, kwa maana kila ajikwezae atadiliwa. Naye ajidilie atakwezwa. Sawa sawa, asanteni. Na mkuu Islamu. Haya, huyo anaitwa Suleiman, ameleta imani ya muzikiti. Unafurahia sana kwa sababu umevuta kamba upande wako dakika 20. Ninaomba mtoto mmoja simama hapo, Suleiman ya keti. Haya, sijui kama ulielewa mada ya leo, ilikuwa ni mwana wa Mungu, sio kuokoka nini. Kama mada ya kuokoka tunaweza kuweka. Ungekaa ndani ya mada. Mada ya leo, je, Yesu mwana wa Mungu? Kama uliishiwa na hoja, ungesema sasa umetumia dakika 21 na sekunde 50. Kwa hivyo nataka nimkaribishe mwalimu Ustadhi Kasina vile vile. Mchunguze huyu kijana, je, amekwenda vizuri ama inakuwa kuaje? Tumia dakika zako 21 sekunde 50 taratibu. Msaidie huyu kijana ingie kanisani, abatizwe. Asante. Safi. Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Kwanza huyu jamaa mimi nimekaa pale mimi namhurumia tu kwa sababu anajaribu kuleta visarakasi kwenye viwanja. Paka nikasikia Muislamu mwingine anasema Allahu Akbar. Baa hapo usikie kama kuna Allahu Akbar inatoka hapa tena. Kwa sababu mwalimu huyu bwana anajaribu kupachika Uislamu ndani ya Biblia. Haiwezekani. 18 10 Luka. 18 10 Luka inasema hivi. Inasema. Ndio. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni. Watu wawili andiko linasema walipanda kwenda hekaluni, si msikitini. Hapo kwanza uelewe. Walienda hekaluni kufanya nini? Kusali. Sio kuswali, walienda kusali. Endelea. Mmoja mfarisayo. Na wa pili mtoza ushuru. Ukija hapo tuambie kama msikitini kuna kwa mfarisayo na mtoza ushuru. Endelea. Yule farisayo akasimama akiomba. Hivi akasimama akifanya nini? Akiomba. Na wakiomba wanafanya nini? Wanasujudu. Wanafanya pii kwenye msikiti. Endelea. Hivi. Mungu. Nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi. Huyu alikuwa naomba. Lakini msikitini huwa wanaswali na wakiswali mwalimu huwa wanafanya vituko ndani. Allahu Akbar. Ukija hapo tuonyeshe kama alikuwa anafanya hivyo. Allahu Akbar. Alafu unajikunza vizuri, unaanza kusoma Kiarabu. Sio lugha yako? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Watu walikuwa wanafanya hivi tuko. Huyu wachana huyu. Huyu ni wapi huyu? Unaona anaanza kuinua mikono. Si nilikuwa nimetulia pale, si utulia hata wewe upande dozi. Wewe piga vitu vyako mimi nakuangalia pia na kuhurumia tu. Alafu mwalimu anajaribu kuepa wokovu, lazima uokoke ukitaka kwenda mbinguni. Ukikataa wokovu ni motoni unaenda. Mwalimu wangu? Naam. 221 Qur'ani. Akitoa Biblia Qur'ani. Enyi watu. Enyi watu kama huyu, kama si mtu tuambie kama ni jini. Soma. Mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu. Ili mpate kuokoka. Ni kitabu gani kinasema? Qur'ani. Kwa hivyo Waislamu wanapaswa kufanya nini? Kuokoka. Na huyu anapinga nini? Wokovu. Huyu anasema Allahu Akbar uko wapi? Si unaona huyu anakudanganya huyu. Rudia. Wokovu hapo Allahu Akbar. Hapo hapo mwenye anasimoja ameenda hapo. Oya. Ya pili mwalimu, maana huyu namfuata kule, maana alitoka nje ya mada. Mada ya siku ya leo, je, Mungu ana mwana ama Yesu ni mwana? Ndio topic ya leo. Sio Biblia kutiwa unajisi ama kutiwa kafiri. Hapana. Wewe uelewi. Nilikwambia siku ya juzi, huwezi ukaelewa Biblia kama umevaa kanzu, umevaa na kokofia. Huwezi. Maana yeye anaposema Yeremia 8:8 mwalimu, inasema wameifanya Torati, si ni kweli? Kwa hivyo tuchukue maneno yake. Ikifanya
inakuwa hivyo, sawa? Sawa. Kwa 15:91 Qur'ani. Inasema. Sasa ikifanywa inakuwa hivyo. Sasa sikiliza Qur'ani. Ambao wameifanya Qur'ani. Wameifanya nini? Qur'ani. Ndio kuwa ni mkusanyiko wa uongo. Ehe. Aliyokusanya Nabii Muhammad. Kisha akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikifanywa inakuwa. Kwa hivyo hiyo Qur'ani yote kutoka suratul Fatiha mpaka suratul Nas ni nini? Uongo. Unaifuata nini? Mwana mwurumia sana huu. Wali wangu. Naam. Alafu akataka kuonyesha udhaifu wa Biblia. Eh. Yaani hata usimame hapa. Na kama hiki dume kweli, kesho tuweke mada kati ya Biblia na Qur'ani. Kipi kitabu cha kweli cha Mwenyezi Mungu? Kama hiki dume ukuja hapo utangaze. Maana tunatangaza unakuja na babaiko na unasema tuweke nyingine. Ukuja hapo utangaze. Kesho tuangalie kati ya Biblia na Qur'ani. Kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu mwalimu wangu? Sayunga ukurasa 656 ndio niingie kwa mada, siwezi nikamwacha hivyo hivyo. Ukurasa wa 656. Nasema hivi. Ndani ya Qur'ani hii. Kujaribu kutafuta uchafu kwa Biblia huwezi. Lakini Qur'ani huwezani nayo. Sikiliza. Mwana Aisha. Mkewe Mtume Muhammad anasema. Anasema nini? Katika uhai wa Mtume SAW. Sawa. Suratul Azab. Ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200. Sawa. Lakini Uthman bin Affan alipoandika msahafu. Uthman bin Affan alipoandika msahafu upya. Suratul Azab. Ikawa hivi ilivyo sasa. Yenye aya ngapi? Yenye aya 73 tu. Sawa. Je? Aya 127 ziko wapi? Aya 127 Suleimani ziko wapi? Zimepotea. Ukija hapo tuonyeshe nani alizichukua hizo aya. Elea kipengele B mwalimu. Inasema kwa hakika. Ilishuka aya Rajmi. Sawa. Na aya Radatul Kabir. Sawa. Mara 10. Ndio. Na ukurasa wa aya hizo. Ukurasa wa Qur'ani ulikuwa chini ya kitanda changu. Angalia, ukurasa wa Qur'ani ulikuwa chini ya kitanda cha mwana Aisha. Mara alipofariki Mtume SAW. Mtume Muhammad alipokufa, tukashughulika na kifo chake. Sawa? Akaingia ndani mnyama wa kufugwa. Kija hapo tuambie ni paka ama ni mbuzi ama ni kondoo. Akafanya nini? Akaula ukurasa huo wa Qur'ani. Ukurasa wa Qur'ani ukafanya nini? Ukaliwa. Ndio sababu leo ukiangalia Yesu ni Mungu ndani ya Qur'ani utapata. Kisa na maana mbuzi alikula. Yesu ni mwana wa Mungu ndani ya Qur'ani hakuna. Kwa nini? Mbuzi alipita nayo. Unaona vile amekaa atajirudia. Tutoke msikitini kuja kwa Yesu bwana. Sasa ukikaa mnuna hivi. Kwa Yesu kuna raha. Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Hakuna hata mmoja umebaki kitekela peke yako. Na tukimaliza hapa tuendelee pande chini kwa msikiti. Alafu mwalimu akasema hivi. Kwamba Mungu wao alikubali mwenyewe hapa. Akasema Mungu wao anaitwa Jabari. Ya Jabari. Sasa sikiliza baraa wa Uislamu na Wakristo mko hapa. Haja tuambie Jabari ni nani? Kitabu kinaitwa Majina 99 ya Allah. Ndio hicho. Ile kinumai sili mwalimu. Ukurasa wa 13. Inasema nini? Ya Jabari. Ile aliyetaja ya Jabari. Sasa swali, Jabari ni nani? Zaburi 52 andiko lake la kwanza tena mwalimu. Inasema Zaburi 50 aya yake ya kwanza. Biblia takatifu pumzia Mungu inasema hivi. Barikiwa. 51. Kwa inasema kwa nini? Kujisifia uovu. Kwa nini kujisifia uovu? Ewe Jabari. Kwa hiyo Jabari kazi yako ni kujisifia nini? Uovu. Endelea. Wema wa Mungu upo siku zote. Sawa? Ulimi wako watunga madhara. Ndio. Kama wembe makali. Ewe mwenye hila. Kwa hiyo Jabari ni mwenye hila. Na Jabari ni nani? Ni Mungu wa Suleimani. Kwa hiyo Mungu wa Suleimani, Mungu wa msikitini ni muovu. Yeye ana ya acha niachana hiyo mali. Wacha tuingie kwa topic ya leo. Maana wacha ninaweza nikaingia kwa tukafukaza kufundisha watu. Maana ya siku ya leo mwalimu. Naam. Yesu ni mwana wa Mungu ama sivyo? Mariko 1:1. Mariko 1:1. Ndani ya Biblia. Tena ukuje uteleze. Tukuje tena turekebishe vizuri tu. Wewe ukiteleza umetuachia kazi. Soma mwalimu. Inasema mwanzo wa injili ya Yesu Kristo. Mwanzo wa injili ya Yesu Kristo. Mwana wa Mungu. Kwa hivyo andiko limepatikana ndani ya Biblia. Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini kwa Muislamu Yesu si mwana wa Mungu kwa Muislamu. Naam. Yaani Muislamu huyu na wenzake wanakataa kitengela leo. Mungu hana mwana. Ukimuuliza kwa nini Mungu hana mwana, japokuwa amewaficha, atakuambia hivi: Mungu ana mwana kwa sababu ya sura 23 inasema kul huwa Allahu ahad
Allahu Samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yani Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa nini Mungu hakuzaa? Mungu wa Qur'ani kwa nini hakuzaa maneno? Sawa. Sita mia na moja Qur'ani. Yeye ndiye Mungu wa mbingu na ardhi. Allah huwe. Inamkinikaje? Inawezekanaje ambaye ameumba mbingu na ardhi? Awe na mwana, awe na mwana. Hali hana mke. Kwa hiyo sababu kubwa ya Mungu wa Suleimani kutokuwa na mwana ni kwa sababu hana nani? Mke. Akipata mke leo atapata nani? Mwana. Kama ajui mwambie akuje tutamtafutia mke. Wenda hajui kujieleza vizuri mwalimu. Sawa. Yaani elimu ya Kiislamu na elimu nyingine yani. Yaani mimi nikiona mtu anajaribu kutafuta kuingia katika Uislamu namhurumia sana. Maana ukiingia katika hii dini ni dini ambayo itakuchanganya, yaani akili yako itachanganyikiwa kabisa. Kwa sababu gani? Haijielewi. Mwalimu wangu, tunarudi katika maandiko. Je, Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Nisomee Qur'ani sura ya 4 aya 136. Ine 136. Ndio. Inasema ndani ya Qur'ani, enyi mlioamini. Enyi mlioamini. Muamini ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sawa. Na kitabu chake kilichoteremsha juu ya mtume wake. Ndio. Na vitabu vilivyoteremsha zamani. Na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu. Hapo ndio kuna pointi, Mkristo usikilize na Muislamu usikilize vizuri. Mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu maneno aliyosema na malaika wake, na atakanusha maneno malaika wa Mwenyezi Mungu alisema na vitabu vyake, na atakanusha maneno ya vitabu vya Mwenyezi Mungu na mitume wake, na mitume wake siku ya mwisho, siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotovu ulio mbali na haki. Tunafanyia operation ya aya hiyo mwalimu. Andiko limesema na Qur'ani, ukikanusha maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno Mungu amezungumza, siku ya kiyama ni motoni, siku hata moto kuungua. Tunaanza na Mungu. Je, Mungu Yesu ni nani kwako? 3:16 kitabu Mathayo inasema ndio, kwa maana jinsi hii saa 3:16 Mathayo au sio Yohana? Basi Yesu alipokwisha kubatizwa, sawa, amara akapanda kutoka majini, alafu inasema Biblia takatifu ndio, kisha tazama mbingu zikamfunukia, alafu akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, ndio, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye. Kwa hivyo ushahidi wa kwanza, Mungu mwenyewe anazungumza, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Muislamu leo Suleimani na Waislamu wenzako, kuna kataa siku ya mwisho motoni, mjitema tu kuambia shekhe usikubali kwenda motoni, uachane na hao watu watakudanganya. Wewe ni kijana mzuri, ukija kanisani utakuwa mwimbaji mzuri tu, lakini ukizoea tulia, ni raha zangu wakati wangu mimi, natafuta watu wakuje kwa Yesu. Hata wewe kuja kwa Yesu. Yaani unaona ule jamaa atapata ukweli, unaanza kudungunika. Wewe tulia. Watu wakuja kwa Yesu. Watu wanakuja kwa Yesu kila wakati mwalimu wangu. Naam. Wao wanakuja, wewe utabaki hapo. Shekhe usikubali. Haya. Wama alaina ila albalagh al-mubin. Tumekufikishia ujumbe. Kwa hiyo ushahidi wa kwanza, Mungu amesema Yesu ni mwanangu, mwanangu mpendwa wangu. Ushahidi wa pili, 17:5 kitabu cha Mathayo. Inasema Biblia takatifu pumzia Mungu. Mwalimu wa Kiislamu kija hapa, toa maandiko yanapinga hili. Toa. Alipokuwa katika kusema, ndio, tazama wingu jeupe likawatia uvuli. Alafu na tazama sauti ikatoka katika lile wingu. Sawa? Likisema. Likisema, huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hivyo msikieni yeye. Yesu hajasema tumsikie Muhammad, amesema tumsikie mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Wewe penda usipende, Mungu amesema tusikize nani? Mwanawe Yesu Kristo. Muhammad yuko kaburini, naye atatusaidia. Ushahidi wa pili mwalimu. Naam. Andiko la Qur'ani lisema maneno malaika atakayosema ukiyakanusha motoni kuchomeka. Swali, malaika amesema nini kuhusiana na Yesu kwa mwana wa Mungu? Luka 1:35 mwalimu. Inasema. Ndio. Malaika akajibu akamwambia. Malaika huyo anajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Sawa? Na. Nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo. Hicho kitakachozaliwa. Hicho kitakachozaliwa. Kitaitwa kitakatifu. Kitaitwa kitakatifu. Mwana wa Mungu. Kwa hiyo malaika anajua huyo atakayezaliwa ataitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Suleimani anakataa Yesu si mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo yeye anampinga nani? Mungu. Yeye anakauka hivyo. Wewe ruka uende kwa mwezi urudi chini. Inakauka hivyo. Wewe ni mpingaji. Na kama ni mpingaji,
Mwalimu, wao unashuka hivyo tu sijaji. Teremka tu. Ushahidi wa pili 19 aliyosta na alisoma vibaya huyu jamaa. Tena nakwambia usome usome. Turudi hapo 19 anza andiko lake la 19. Qur'an inaitwa Suratul Maryam. Suratul Maryam. Yani sura ya mama yake Yesu imewekwa pale ndani ya Qur'an. Lakini na uongo mwingi. Soma mwalimu. 19. 19. Aya 19. Inasema ndani ya Qur'an. Ndio. Kitabu kinachotakaswa baada ya udhu bilahi. Bila shetani rajim. Hatari sana. Na mwenyewe ndiye ameteremsha. Soma. Malaika akasema. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako. Anamwambia Maryam, mimi ni mjumbe wa Mola wako. Ili. Ili. Nikupe laki mwana Laman mtakatifu. Lakini hakuna mwingine ameitwa mtakatifu ndani ya Qur'an. Kutoka suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Sheikh akauliza imamu leo, nani amewahi kuitwa mtakatifu ndani ya Qur'an kutoka suratul Fatiha mpaka suratul Nas? Hapo muulize, je, imamu Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an ameitwa mtakatifu? Atakwambia astaghfirullah. Wacha kuuliza maswali kama haya. Maana aliyeitwa mtakatifu ndani ya Qur'an ni mmoja tu mwalimu. Nani? Yesu Kristo. Alafu hao wanamkataa. Ni wakuhurumiwa sana nyinyi. Mwalimu wangu? Naam. Kitabu alafu alipoambia ana atazaa mwana mtakatifu, je, alichukua nini? Andiko lake la 21 soma. Inasema. Ndio. 22:21. 21 hadi 21. Malaika akasema. Malaika akasema, ni kama hivi unavyosema, lakini Mola wako amesema. Sawa. Haya ni sahali kwangu. Ili na ili tumfanye muujiza kwa wana Adam. Ukisoma tafsiri zingine za Qur'an zinasema ili tumfanye awe ni aya. Kwa hivyo aya zote tunasoma mwalimu ni Yesu Kristo. Ili tumfanye kuwa muujiza kwa ulimwengu. 22 inasema basi akachukua mimba yake. Atakavaa nini? Akachukua mimba yake. Alafu na akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali. Kwa hiyo malaika aliposhuka, alishuka na nini? Mtoto, mwana. Akapatia nani? Mariamu. Kisha Mariamu akavaa nini? Akachukua. Njoo hapo upinge hiyo. Kama wewe mkweli, kama huyo malaika angepigwa geta hapo katikati, sijui angerudisha ripoti gani kwa juu. Amenyang'anywa nini? Sijui. Ya tatu mwalimu. Naam. Maneno ya mitume wa Mwenyezi Mungu. Wanasema nini kuhusiana na swala la leo? 16:13 kitabu cha Mathayo. Mathayo. Yaani hivi ndio vitu tunataka kusikiza bwana. Sijui mkuokoka. Sijui mtafanya nini. Mimi nakusubiri na hiyo mapito yako hapa. Akae kwa mada. Kaa kwa mada. Kwa usalama wake. Mimi nimekurudisha kwa mada na nimekuonya tena. Usitoke nje ya mada. Kaa kwa mada. Soma mwalimu. Mathayo 16:13. Usidhani vile vitabu vimebeba njugu, hapana. Vile vitabu vimebeba elimu kubwa sana ya Uislamu. Soma mwalimu. Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi. Hiyo ni message send. Alafu akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, ndio. Wengine unena huyu Yohana Mbatizaji. Wengine unena wewe ni Yohana Mbatizaji. Wengine Elia. Wengine Elia. Wengine Yeremia. Wengine Yeremia. Au mmoja wapo wa manabii. Au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia. Yesu sasa akawaambia, nani? Ninyi. Mwaninena mimi kuwa ni nani? Ninyi mnanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, Wewe ndiwe Kristo. Wewe ndiwe Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai. Swali. Petro alianguka mtiani ama alipita mtiani? Endelea mwalimu. Yesu akajibu akamwambia. Yesu akamwambia Petro, heri wewe Simoni Bariona. Ndio. Kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Sawa. Bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo leo hii mwalimu wangu. Safi. Na Wakristo mlioko hapa. Sawa. Hata Waislamu uko hapa. Ukisikia watu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, nani amemfunulia? Baba wa mbinguni. Na ukisikia watu wanakataa Yesu si mwana wa Mungu, nani amemfunulia? 72 mwalimu. 72:1 sema. 72:1 Qur'an. Sema. Imefunuliwa kwangu. Huyo ndio lecture wenu. Imefunuliwa kwangu. Ni ya kwamba kundi moja la majini. Nilisikia Qur'an likasema. Kundi moja la majini lisikia Qur'an likasema. Hakika. Hakika. Tumeisikia Qur'an ya ajabu. Majini wakasikia kitabu gani? Qur'an ya ajabu. Endelea. Inaongoza katika uongofu. Kwa hiyo tumeiamini. Majini wakaamini kitabu gani? Qur'an. Endelea. Wala hatumshirikishi yoyote tena na Mola wetu. Mola kina nani? Wa majini. Endelea. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu. Mola wetu ndio umetukuka kabisa. Kwa nini? Hakujifanyia mke wala mwana. Kwa hivyo lecture wa kwanza wa yule ambaye anakataa Mungu ana mwana ni nani? Majini. Ni jini. Ndio sababu unaona hata kubali hapa. Ukijua Mungu ana mwana. Sio yeye.
Sijui hiyo yote ni ya kwako. Maandiko yako wazi, Mungu ana mwana. Na huyo mwana anaitwa Yesu Kristo. Mwalimu wangu. Maana nashoa muda unaenda, umebaki dakika ngapi nisikie? Una dakika 4 mwalimu. Dakika 4. Safi. Tunamuuliza Yesu mwenyewe. Hivi Yesu tunaweza kwa tunakusingizia ama mwalimu? Kabla ya hapo, hapo tunaweka akiba. Unajua kusema kwamba Mungu ana mwana, ina maana huyu Mungu ana udhaifu fulani. Udhaifu wa kwanza tumeona ni kwa sababu hana mke. Hiyo ndio udhaifu wa kwanza mwalimu. Safi. Udhaifu wa pili, huyu Mungu ameshindwa na vitu vingine viwili. Cha kwanza ni kitu gani? 3:45 Qur'ani. Eh, Imran. Huyu wa kwanza amemshinda Allah Tabaraka wa Taala. Eh. Eh, sana mwalimu. Inasema kumbukeni waliposema malaika. Ewe Maryam. Sawa? Mwenyezi Mungu anakupa habari njema. Ya kumzaa mtoto bila ya mume. Kwa hivyo Maryam anazaa mtoto bila nani? Mume. Lakini Allah hawezi kuwa na mtoto bila nani? Mke. Kwa hivyo kwa kuangalia kwako unaona nani boss hapo? Kati ya Allah na Maryam. Maryam ni boss. Message send. Wa pili mwalimu. Ambaye amemshinda Allah Mungu ambaye anaabudiwa na kila kiko. 18:50 Qur'ani. 18:50. Eh. 18:50. Eh, tutafute. Alafu beti tafute. Eh, pale pale. Eh. Eh, nakumbukeni tulipoambia malaika. Sawa. Msije yeye ni Adam. Ehe. Basi wakamsujudia. Ndio. Isipokuwa Ibilisi. Sawa. Yeye alikuwa miongoni mwa majini. Yeye Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini. Akaivunja amri ya Mola wake. Na akaivunja amri ya Mola wake. Je? Usikilize swali. Je? Mnamfanya yeye? Mnamfanya yeye? 1 2. Je? Je, mwanamfanya yeye? Mwanamfanya yeye Ibilisi. Na kizazi chake. Na kizazi chake. Kizenu. Kwa hivyo Ibilisi kulingana na Qur'ani mwalimu, anaonekana ako na kizazi. Sawa. Kwa hivyo huyu amemshinda paka Mungu wa Waislamu. Kwa nini? Mungu wa Waislamu hana mke wala mwana, hawezi akazaa. Lakini Mungu wetu sisi wa Kristo, Mungu wetu je, ako vipi? 1:18 kitabu ni cha Yakobo mwalimu wangu. 1:2 inasema kwa kupenda kwake mwenyewe. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi. Mungu wetu alituzaa sisi kwa neno la kweli. Kwa hivyo Mungu wetu anazaa kwa neno la kweli. Kun fayakun. Haitaji kupata mke ndio aende kumwani ili apate mtoto, hapana. Mungu wetu anazaa kwa neno la kweli. Mada ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu. Na ndio sababu maandiko yanasema hivi, 3:16 kitabu cha Yohana. Kwa maana jinsi hii. Sawa. Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani andiko safi kabisa ukisoma mwalimu, unaona raha duniani. Kwa moyo wako unasikia na bubujiko vizuri na furaha. Kabisa. Kwa maana jinsi hii. Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu. Hata akamtoa mwanawe pekee. Hivi ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hilo ndio andiko la kweli tunataka kusikia. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Angalia Allah haizi akatoa maana kwa sababu gani? Yeye ni Aljabari, ako na mambo yake kule. Kwa hivyo mada ya siku ya leo, mimi bado nimesimama pale na ninakusubiri dakika 10 zijazo ukuje ukatae utoe maandiko ambayo yanapinga yale ambayo tumeyatoa. Mwalimu wangu, safi. Ukimkataa mwana wa Mungu, shekhe, usikilize mimi, sina haja na wewe sana. 3:36 Yohana. Sekunde 10. Sekunde 10 itatosha. Yohana 3:36. Inasema hivi. Amwaminie mwana. Amwaminie mwana. Yuna uzima wa milele. Sawa. Asiyemwamini mwana. Asiyemwamini mwana. Hataona uzima. Hataona uzima. Bali ghadhabu ya Mungu. Inafanya nini? Inamkalia. Bwana, usikubali ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kukalie. Mkubali Yesu mapema. Akusafishe moyo wako. Akufanye kiumbe kipya. Uokoke. Ubatizwe ndani ya maji mengi, si ya kujiosha na kipe, na kwa tap na huku kwa mvivu hapana. Zamisho ndani ya maji mengi, umkubali Yesu akutakase, akufanye kiumbe kipya. Siku ambayo atakaporejesha ufalme wake utasema hakika huyu ndiye Bwana nilikuwa namngoja. Hawa wakichomeka wewe unaingia mbinguni, maana hawa wanaenda peponi. Itakuonyesha peponi iko sehemu gani. Mwenyekiti, haya Wakristo, subiri Suleiman, nitakusimamisha, subiri. Wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe, wacha tujuane. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Yaani uko peke yako kabisa. Sasa tunaingia dakika 10:10. Mada ni je, Yesu ni mwana wa Mungu? Tumesikia upande wa Waislamu kwanza, tumesikia mwalimu Kashina.
Sasa naingia dakika 10:10. Tuambie Suleiman, uko tayari kubatizwa? Kubatizwa tena? Ama inakuwa kwaje? Nitakuhesabia muda. Wewe unadanganyana. Nini mnasema? Amwendi peponi, mnasemanga peponi. Anza kuhesabu muda. Ungesubiri nikupisha kwa njia nzuri. Sio na haraka. Niko na moto. Moto eh? Bana. Haya, anza dakika zako 10 Suleiman. Unatudanganya hapa mnaenda peponi. Nyinyi mnasemanga mnaenda mbinguni. Eh? Kuruani. Ngapi? Ngapi? 3:19. 1:2. Alafu nikuje nikukarange sasa. Unaambia ndugu yangu aliko kafiri? 3:10. Eh nini wewe? 3 ngapi mwalimu? Wewe. 3. 3:19. Bila shaka. Dini ya haki. Dini ya haki. Mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni Uislamu. Uislamu. Hapo nikuza tu. Haya, 3. Nielewa mada. Haya, 9. Nani naelewa mada? Haya, 3. Nikumbusha huyo. 3 ngapi? 3:19 sasa. Haya, 3:19. Suratul Imran. Inasema hivi. Tatu kumi na tisa. Sindiyo limesoma? Ndiyo. Bila shaka. Tatu 99 pole. Oh. 99 inasema hivi? Sema. Sema. Enyi mliopewa kitabu. Ndiyo. Kwa nini mnauzulia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu? Wale walioamini mkaitafutia kosa. Na hali mnashuhudia kuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu isiyokuwa na kosa. Na Mwenyezi Mungu si mwenye kugafirika. Ndio. Na mnayo yatenda. 100. Hapo sawa. Mnasikia? Enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnazuilia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu? Sasa ni kuingilia sasa. Unasema Mungu ana mtoto. Ulimuona na mtoto? Ulimuona na mtoto? Yesu unasemaje? Yohana 12:25. 12:25 Yohana. Inasema hivi. Yeye apendaye nafsi yake. Yeye apendaye nafsi yake. Ataiangamiza. Ataiangamiza. Naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu. Ataisalimisha hata uzima milele. Unasikia? Ukipenda nafsi yako kuja kusema ati Mwenyezi Mungu ana mtoto, utaipoteza. Je, Mwenyezi Mungu anasemaje? 157. Na kwa ajili ya kusema kwao. Kwa ajili ya kusema kwao. Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam. Ndio. Bali hawakumuua. Wala hawakumsulubu. Bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kuwa Nabii Isa. Hapo sawa. Kwa kusema kwao, hapo nimepotea kidogo mwalimu wangu. Ni Roho Mtakatifu anakugusa. Nimegusa hiyo kwa matumbo huyu. Ni 5:75. Nasema hivi. 5:75. Ndio. Masihi bin Maryam si chochote. Ila ni mtume tu. Ila ni mtume tu. Na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake. Hujaona? Hujaona. Na mamake ni mwanamke mkweli. Na wote wawili walikuwa kila na kwenda choo. Basi ni waungu gani hula na kwenda choo? Tazama jinsi tunavyobainishia aya. Kisha tazama jinsi wanavyogeuzwa kuacha haki. Nasikia. Sasa hao ni waungu gani wanasema yeye ni mwana wa Mungu? Au ni nini? Wacha tuende kwa mada. Ine Wakorintho. Ine Wakorintho 10. Wakorintho wa ngapi? Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. 4:10. Inasema hivi, sisi tu wapumbavu kwa ajili. Ninyi ni wapumbavu kwa ajili ya Kristo, Lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi ni wenye akili katika Kristo. Sidhani. Aya, sisi tu dhaifu. Ninyi ni dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu. Tuna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Ninyi hampati heshima. Hata saa hii ya sasa tuna njaa. Kuna njaa na kiu. Na kiu na tu uchi. Uchi. Tumepigwa ngumi. Tena hatuna makao. Tena hamuna makao. Tena tutaabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe.
alikuambia Yesu, oa sauti ilitoka mbinguni. Tano Yohana. Ati 30:27 Wacha kunuweka mikugu. Ati sauti ilitoka mbinguni. Ilitoka mbinguni wapi? Ayo tarudi kwangu tu. Aya 27 yako. Naye akampa amri ya kufanya hukumu. Kwa sababu ni mwana wa Adam. Imeisha 27. Yohana? Tano? 27 yako. Yenye kwenye 27. Enda ine. Mimi nilikwambia Naye baba aliyenipeleka ndio amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote. Wala sura yake hamkuiona. Anakuja kutuambia sauti ilitoka mbinguni. Ilitoka wapi? 16 Ndele ya 29 anzia 25. Luka 16 25. Ilikuwa ni baba mgani huyo? Luka 16:25 inasema hivi. Ibrahimu akasema. Mwanangu. Luka ya kwamba wewe uliyapokea mapema. Rudi nyuma 24. Haya inasema hivi. Akalia akasema, hey baba Ibrahimu. Nihurumie. Utumie Lazaro. Achovwe ncha ya kidole chake majini. Auburudishe ulimi wangu. Sasa huyu ni ule mfalme. Anasema afanye nini na baba yake? Ahurumiwe. Endelea. Inasema hivi. Kwa sababu nateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako. Na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa. Anafarijiwa na wewe unaumizwa. Sasa ule alikuwa anaitwa baba na Yesu alikuwa ni baba yake Ibrahimu. Moja Mathayo. Mathayo 1:1. Inasema hivi. Mathayo 1:1 inasema ndani ya Biblia. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Mwana wa Daudi. Mwana wa Ibrahimu. Nasikia hapo sijaona mwana wa Mungu. Wewe Yesu unasemaje kuhusu hao watu? 15 anzia 7:15 Mathayo. 7:15. Ndio. Uko na dakika 3. Mathayo 7. 15 inasema hivi. Jihadharini na manabii wa uongo. Ndio. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Ndio. Walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Nasikia? Sasa ni mtakaze Mwenyezi Mungu. 112. Tunajikilasi. Ndiyo sasa. Kul huwa lahu ahad. Sema. Lahu somad. Lam yalid wa lam yulad. Soma vizuri Kiswahili watana Kiarabu bana. Sikuwa nimefika. Kwa na joka akili yangu mind. Haya. Inasema 1:12. Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote. Ndio. Kwa kumwabudu na kwa kumuomba na kwa kumtegemea. Ndio. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndio. Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Nao wanafuata nani hao watu? 7:28 Qur'ani. 7:28 Qur'ani. Inasema 7:28. Haya. 28 inasema hivi. Na makafiri wanapofanya mambo machafu husema. Mwenyezi Mungu ana mtoto husema. Tumewakuta nayo baba zetu. Na pia Mwenyezi Mungu ametuamrisha hayo. Sema. Mwenyezi Mungu haamrishi mambo mabaya. Ndio. Mnasema juu ya Mwenyezi Mungu msiyoyajua.
Sikia. Sekunde 30. Wewe Yesu unasemaje kuhusu hao watu? Eh. 10:34. Kitabu gani? Mathayo. Mathayo 10:34. Uh-huh. Uliwajua hao watu, uh-huh. Inasema hivi? Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Ndio. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye. Na binti na mamaye. Na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu watakuwa ni wale nyumbani kwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi. Apendaye baba ama nani? Mama. Kuliko mimi. Anistahili. Akustahili. Nasikia? Huu ni Yesu. Yesu nasemaje ama adui zako hawa nasema wewe ni mwana wa Mungu. 19:27. Wewe soma hiyo. Sio wewe unaongeza hiyo kwa dakika. Hii yangu kwanza mnakata. Endelea. Kitabu gani? Nimeongezea moja ya bure. Kitabu gani? Naongezea. 19. Ngapi? 27. Kitabu gani? Luka 19. 27. Kumi na tisa 27 kitabu cha Luka. Inasema hivi tena. Wale adui zangu wasiotaka ni watawale. Waleteni hapa muwachinje mbele yangu. Nasikia? Au ni maadui wale wanasema Yesu wana ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Nasikia? Kujua ropo uwe. Aya, huyu anaitwa Sulemani, dakika 10. Sulemani amevuta kama upande wake sana. Ako na mafungu mengi kwa kichwa, ni vile zimemkanganya. Ajui atoe wapi, atoe wapi, lakini ndivyo hivyo, ni sawa. Sasa Wakristo walioko hapa tujioneni kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Waislamu wangapi wako hapa? Sinamuona shaki amelala kwa sisi. Waislamu wangapi wako kwa mkutano? Kuna mwingine? Asante. Tuendelee kusikiza. Mwisho kutakuwa na mwito. Kwa hiyo Mwalimu Kasina, chukua dakika zako 10, baadaye tuingie kipindi cha maswali. Kwa hiyo Mkristo aliyeko pale nje na ungependa kumuuliza huyu kijana Sulemani swali, jiandae. Na Muislamu anayetaka kuuliza swali pia vile vile atauliza. Kwa hiyo Mwalimu Kasina, tumie dakika 11 vile vile uweze kutufundisha huyu amesema kweli ama inakuwaje. Karibu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza huyu bwana kadanganya, kwa sababu amekuja akasoma kitabu cha Luka, na usipokuwa mwangalifu vile anavyopeleka mambo yake huenda ukachotwa na vile anavyozungumza. Maana kama hutakuwa msomi wa maandiko, huyu bwana atakupoteza. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu anazidi kutusaidia na anazidi kutupatia ufahamu. Amesoma kitabu cha Luka 19, andiko lake la 27. Akikusudia kwamba huyu ni Bwana Yesu, sawa maandiko ile andiko. Tena wale adui zangu. Wasiotaka ni watawale. Ndio. Waleteni hapa muachinje mbele yangu. Sasa anakusudia kwamba huyu ni Yesu Kristo. Hapana, si Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa anatoa mfano. Anza andiko lake la 12. Inasema hivi? Basi akasema. Mtu mmoja kabaila. Yesu akawafundisha akasema mtu mmoja kabaila. Kwa hivyo huyu ambaye anasema waleteni wachinje mbele zangu ni huyu anaitwa kabaila, si Yesu Kristo huyu bwana huyu. Kunywa maji vizuri. Maana uwezo kaelewa na maandiko hivyo ndio kukataza kitabu. Alafu mwalimu akasema, nilimnukuu kwa maandiko maneno yake, akakuja akatoa andiko akikusudia kwamba sisi wa Kristo ni wajinga huyu bwana. Lakini hakuna mahali andiko limesema wa Kristo ni wajinga. Lakini mimi nakutolea andiko kwa Qur'ani, Waislamu ndio wajinga. Qur'ani sura ya 2 aya 102. Nilikuonya lakini kama ulisikia kidogo kidogo. Inasema? Waislamu. Ati wa kina nani? Waislamu. Kwa hivyo si wa Kristo? Waislamu. Walikuwa wakati mwingine wakimwambia mtume kama huyo Raina. Yaani kuwa ukichunga kama mchungaji mzuri, sawa, anavyochunga wanyama wake. Kwa nini? Kwani sisi Waislamu? Sisi. Ni wajinga. Kwa hivyo Qur'ani inasema wajinga ni kina nani? Waislamu. Si wa Kristo. Wa Kristo ni wacha Mungu, anampenda Yesu Kristo kama Bwana mwokozi wa maisha yao. Ikitaka usikue mjinga, ndio kwa Yesu Kristo. Mwalimu wangu. Naam. Akakuja akatoa andiko. Na kwanza nataka alifanya dhambi kubwa sana viwanjani leo. Huyo bwana.
Kwa na kama ujui suseme tu, hebu tusemee kwanza Qur'ani 10:94. Kuna kitu ambao unaanywa pale. 10:94 ama 16:43 vile tafata mwanzo soma mwalimu. 10:94. Inasema hivi? Ndio. Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia. Kama uko na shaka na haya ambayo tunazungumzia hapa leo, basi waulize wale wasomao vitabu. Waulize wale wasomao vitabu kabla yako. Akina nani? Wayahudi. Wayahudi na Manaswara. Manaswara yani Wakristo. Kwa hivyo inapaswa watuulize. Unasema tu msomaji, andiko fulani limenipotea. Nionyeshe andiko hili. Kama mfano mwalimu, alikuja akasahau maandiko katika ya Qur'ani. Akafanya dhambi kubwa zaidi Muhammad aliona. Chukua mkono mwaminifu. Juzuu ya kwanza na ya pili. Ukurasa 150. Alifanya dhambi kubwa sana ambayo Muhammad amekataza watu. Inasema amekuja kufaa. Sawa? Nimeonyesha ujira thawabu. Wa umma wangu. Sawa? Hata kiuchafu kidogo. Ndio. Ukiondoa mtu msikitini. Na nimeonyesha madhambi ya umma yangu. Akaonyesha madhambi ya umma wake. Basi. Sikuona dhambi iliyokubwa iliyokuwa kubwa kabisa. Muhammad anasema hakuna dhambi iliyokuwa kubwa kabisa. Kama mtu kuijua aya sura katika Qur'ani. Mtu kuijua sura katika Qur'ani kama Suleimani au aya kisha akaisahau. Hiyo ni dhambi kubwa zaidi na faa uende utubu. Ya pili mwalimu. Amekuja akasoma kitabu cha Yohana 5:37. Wewe ukamwambia 37 yana kidio 23. Sio nini? Paka mwenyewe ukakuja ukamsaidia. Ya kaanza kucheka hapo sasa yeye hapo amenipata. Ndio hivyo umepatikana. 37 ikasema nini soma mwalimu? Yohana 5:37. Usikilize vile wanacheza na lugha. Na huyu jamaa anatoka Uswahilini. Sasa sijui kwa nini lugha ya Kiswahili inampiga chenga. Huyu jamaa ni mtu wa Msambweni pale Kilibe. Kwa nini inampiga chenga Kiswahili? Naye baba aliyenipeleka. Yaani mnatufanyisha kazi kubwa nyie watu. Tuwafundishe Biblia, tuwafundishe Qur'ani, tuwafundishe Kiswahili, Kiarabu, mpaka Qur'ani. Amoni mnatuchokesha. Soma. Baba aliyenipeleka. Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sawa? Sauti yake. Usikilize hapo. Sauti yake hamkuisikia. Atinasema hamkuisikia. Andiko linasema sauti yake hamkuisikia. Si ham haijawahi sikika. Kiswahili kimesema sauti yake haijawahi sikika. Hapo wenyewe tungekuwa na mahali pa kupita mwalimu. Lakini nasema sauti yake hamkuisikia. Akina nani? Wale watu waliokuwa pale anazungumza. Wapi hapo? Anza andiko la kwanza hapo. Inasema hivi. Yohana 5:1. Baada ya hayo, walikuwa na sikukuu ya Wayahudi. Naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Kwa hivyo mahali anazungumzia ni wapi? Yerusalemu. Huko ndio wao kusikia sauti ya Mungu. Lakini kwingine ilisikika. Kivipi mwalimu? 1:17. Petro wa pili. 1:17. Ndio. Inasema Biblia takatifu. Pumzi ya Mungu. Sawa. Inasema hivi. Inasema 17 maana. Alipata kwa Mungu. Ndio. Baba heshima na utukufu. Sawa. Hapo aliponetewa sauti. Iliyotoka katika utukufu mkuu. Ndio. Huyu. Ni mwanangu. Mpendwa wangu. Ninayependezwa naye. Maliza. Na sauti hiyo. Usikize vizuri andiko. Sauti hiyo sisi tuliisikia. Sio nyinyi, sisi tuliisikia. Ndio. Ikitoka mbinguni. Ikitoka kwa mbinguni. Tulipokuwa pamoja naye. Katika mlima ule mtakatifu. Wapi hapo? 17:5. Rudia Mathayo. Mathayo. 17:5. Rudia tu asikie pale raha duniani. Inasema hivi. Asikue na sikizo ya kusema wao mko ni ubiria. Wewe tulikwambia ukija hata leo pasta yuko hapa. Tena si mmoja wawili. Angalia bahati bwana. Yaani fanya haraka ya ubatizo. Wa kwanza yule pale, wa pili yule pale. Yaani ukiamua tu, ukiamini kwa maji mengi. Lakini pasta ubatizo huu ni special sana tuliona. Maana na Uislamu mwingi huyu. Maji yake lazima tuchemshe kidogo. Alafu tuongeze pilipili uyeyuke Uislamu. Soma mwalimu. Ana Uislamu mwingi kijana. 17:5. Sawa. Mathayo. Alipokuwa katika kusema. Ndio. Tazama wingu jeupe likawatia uvuli. Alafu na tazama sauti katoka katika lile wingu likasema. Ikisema, Huyu ni mwanangu. Mpendwa wangu. Ndio. Ninayependezwa naye. Kwa hivyo msikieni yeye. Yesu ameweka signature na kaka muhuri pa. Sikizeni huyu ambaye ni Yesu Kristo. Si mtu mwingine. Sasa ukifuata Yesu Kristo kama mwana wa Mungu ukimkubali mwalimu, utapata uzima wa milele. Kwa mujibu wa andiko gani? Kwanza nisomee Yohana 4 ya kwanza 4.
13 na 14. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 4:14. Enda direct 14 mwalimu. Yohana wa kwanza 4:14. 4:14. Barikiwa. Yohana wa kwanza. Inasema ndani ya Biblia. Ndio. Pumzi ya Mwenyezi Mungu. 4:14 Yohana wa kwanza. Ameanza kutenda anasema muda umeisha na mwenyekiti hajasema. Mwalimu dakika moja inasema hivi. Ine 14. Sawa. Na sisi. Ndio. Tumeona na kushuhudia kuwa. Sisi tumeona na kushuhudia kuwa. Baba. Amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo mwokozi wa ulimwengu ni nani? Mwana. Mwana wa Yesu wa Mungu. Wewe ukikataa mwana wa Mungu, ukiwa hauna mwokozi. Qur'ani imekwambia uokoke na kuokoka peke yake ni kumwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. 5:10. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. 5:10. 5:10. Sawa. Inasema maandiko matakatifu. Pumzi ya Mungu. Ndio. Yeye amwaminie mwana wa Mungu. Sawa. Anao huo ushuhuda ndani yake. Alafu asiyemwamini Mungu. Ndio. Amemfanya kuwa muongo. Kwa nini? Kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Sawa. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba. Mungu alitupa uzima wa milele. Na uzima huu umo katika mwanawe. Soma. Yeye aliye na mwana anao huo uzima. Sawa. Asiye naye mwana wa Mungu ndio hana huo uzima. Kwa hivyo kama utamwamini mwana wa Mungu, uzima hauna. Uzima wa milele unapatikana kwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Muda umeisha. Sekunde tu. Haya, tunashukuru Mungu sana. Wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujuane kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Waislamu takbiri. Haya. Tunaingia kipindi cha kukuru kakara, kipindi cha maswali. Baadaye tuingia katika Biblia, alafu baadaye tumalizie na unabii jioni. Kwa hiyo tuanze na maswali kanika. Tuanze upande gani maswali? Tukuulize au tuulize, unaona? Tukuulize. Haya, nataka Mkristo ambaye amesikia Muislamu akizungumza, enda pale. Enda kwa mic ile. Muulize Sulemani swali ambalo litamfanya abatizwe kwa haraka. Sawa. Kwa sababu sitoki nje ya mada. Okay. Ningependa kusoma mahali Hujaji alikuwa amesoma katika Yohana 5 mstari wa 35. Tuendelee kidogo. Inasema hivi. Ilikuwa ni Yohana 5 mstari wa 37. Nasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyenituma, aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa mwanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimemaliza. Yes, sasa swali ni gani? Swali langu ni je, anayezungumza hayo maneno ni Yesu Kristo mwenyewe. Naam. Anawauliza, anawaambia ya kwamba hawawezi sikia sauti ya Mungu, hawawezi elewa ama kufahamu kile ambacho Mungu ananena, ingawa bado wanachunguza katika maandiko wakidhani ya kwamba katika hayo maandiko wana uzima wa milele, ila hayo maandiko hayo ndiyo yaliyomshuhudia yeye kuwa mwana wa Mungu na kwamba ndiye mkombozi na mwokozi wa dunia, na wamemkataa. Halafu wachunguze maandiko wakidhani kwamba ndani ya hayo maandiko watapata uzima. Wataupataje uzima kama hawamtaki huyo aliye na uzima? Haya, Sulemani, hilo swali maenda university. Utachunguzaje maandiko na hayo ndiyo yameshuhudia Yesu ni mwana wa Mungu na unataka uzima? Haya, tusaidie. Si bora inaandikwa? Uko na dakika 15. Kwani mimi nasoma kitabu?
Kwanza huu bwana anasema Yesu ni bwana. Nashangaa yeye ni bibi ama ni bwana pia. Michael mabibi wengine. Haya huu bwana Isaya 13 tuone huu bwana ni bwana ina gani? 13:17. Nashangaa. Siliwaambia ni bwana. Yeye ni bibi harusi. Haya Isaia 13:17. Hiyo ni kutoka nini na chokora lakini soma tu. Naanza hapo. Kumbe unajua 13:17. Ndio. Tazama. Nitawaamsha waamini juu yao. Huyu ni Bwana Ambao hawaoni fedha kuwa kitu. Wala hawafurahi dhahabu. 17. Isaia 13:17. Haya ulisema 13. Yesu alisema haya 23:17. Inasema hivi? Hata itakuwa mwisho wa miaka 70. Ndio. Bwana ataizuru nchi ya Tiro. Naye atarudi apate ujira wake. Ndio. Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia. Hapo sawa. Huyo ni Bwana sasa. Sasa sijui ni Bwana mgani mtakuja kutuelezea. Tunaanza. Kweli nyinyi hamjui mtoto ni nani? Yohana mmoja, Yohana wa kwanza. Sasa huyu ni mtoto. Yohana wa kwanza 29. Hamjuangi Yesu ni nani? Yohana wa kwanza 29. Ndio Petro unasema huyu nakuja kuonesha. Yohana wa kwanza 29. Yohana wa kwanza 29. Yohana. Wa kwanza. 29. Hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia. Yohana wa kwanza. Unaambia ubatizo utaki. Yohana wa kwanza 29. Hai. First John chapter 29. Hakuna chapter 29. Azul chapter. Yohana wa kwanza 29. Hapo. Yohana wa kwanza. Yohana moja. Yohana 29. Hapo sawa. Hiyo iko. Inasema siku ya pili yake amuona Yesu akija kwake akisema. Tazama. Mwana kondoo wa Mungu. Alichukua dhambi ya ulimwengu. Nasikia? Sasa huyo sisi unajua Biblia inasema yeye ni mwana kondoo. Je, kitabu ya Biblia unajua mwana ni nani wa Mwenyezi Mungu? Biblia sio mimi. Biblia 3 Luka 3:38. Luka anzia 23. Luka 3:23 hapo. Na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30. Ndio. Akidaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu. Ndio. Wa Erithamati. Wa Lawi. Wa Meleki. Hapo sawa. Enda 38. Haya wa Enoshi. Wa Seti, wa Adam, wa Mungu. Wa Adam, wa Mungu. Nasikia Biblia inajua wa Adam, wa Mungu. Adam hakuwa na mama. Wala mama, mpatie baba. Wewe mpatie baba. Unasikia? Kuna dakika moja, sekunde 10. Dakika moja, sekunde 10. Hiyo ni mzuri na mchunguzo huyo Petro. Huyo Petro sasa ndiye anaambia kwanza. Kwanza hebu enda Petro wa kwanza 5:5. Ndiye anasema Yesu ni ni mwana wa Mungu. Ni mchunguze yeye ni nani? Petro wa kwanza 5:5. Haya. Petro wa kwanza 5:5 inasema hivi. Unacheza na maandiko. Inasema hivi 5:5 Petro wa kwanza. Inasema? Vivyo hivyo ninyi vijana. Watini wazee. Naam nyinyi nyote. Jivungeni unyenyekevu. Bali Petro ngapi? Wa kwanza 5:5. Sitaenda huko. 9:6 Isaia. Kwa maana inasema uko na sekunde 20 inasema. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Acha nifike.
Kujafika. Aye, sipa nimefika. Na hiyo dakika ongeze, bado inasimama wewe na kuona sana. Inasema hivi. Tisa sita kulalamika nimekuzoea. Inasema? Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake. Naye ataitwa jina lake. Mlikuwa mnasema sijui Kiswahili. Naye ataitwa jina lake. Kama tulia kwanza. Kama wangetumia Kiswahili sanifu, angesema na tutamuita jina lake. Mshauri wa ajabu. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu ataitwa Baba wa milele. Mfalme wa amani. Nasikia? Ataitwa. Je, Mathayo? Mathayo 5? Muda wako umeisha. Yes. Dakika moja wewe unatumia ukifukua manini? Wewe nini wewe? Muda umeisha sasa. Sasa lazima nikue nitumie mamlaka hii vizuri. Maana huyu asione naye ninamdalilisha. Na wewe usikuwa unazusha zusha. Kama una maandiko unakaa chini. Haya. Sio kama hukuelewa swali. Haya mwalimu Kasina. Kama hukuelewa swali unasema sijaelewa, rudia. Toa maandiko ambayo hata mahali inaelekea hatujui. Dakika tano mwalimu. Haya, asante mwenyekiti. Huyu jamaa ni wakuhurumiwa sana kwa sababu ameulizwa swali hivi, yeye anaenda kwa Isaya. Sijui bwana, sijui bibi. Hiyo ule hukuuliza hiyo swali. Maana ungejibu tu useme bwana, hiyo swali umeuliza ni kijito, nitaenda kufanya research takuja kuja. Au ungechekwa, watu wangeona huyu mtu ni munguana tu, ni msomi. Lakini sasa kuja kupachika mambo yako. Ati 23:17 kitabu cha Isaya. Hebu soma hilo andiko. 23:17. Akikusudia ni Mungu. Uwezi ukapata Mungu wangu uchafu na nikuacha hivyo. Lazima nikutengeneze vizuri. Hata ikawa mwisho miaka 70. Sawa. Bwana ataizuru nchi ya Tiro. Ndio. Naye atarudi apate ujira wake. Sawa. Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia. Sasa huyu akachukulia yule ambaye atakuja kufanya ukahaba na uso wa dunia ni Bwana Yehova. Hivyo si ndivyo Biblia inavyosoma? Na kama hivyo ndio mnafundisha msikitini, basi kule inakuwa ni ina nilahi wa ina ile ya Jojo. Aisome hivi, endelea na andiko mwalimu. Inasema hivi, na biashara yake. Na biashara yake. Na ujira wake. Ndio. Utakuwa wakfu kwa Bwana. Sasa utakuwa wakfu kwa Bwana yupi wakati ndio anafanya ukahaba? Angalia huyu. Wewe unatokea dunia gani wewe? Yaani amekufa. Hapo ukisoma Biblia Kiingereza inasema shi, nani huyo? Tiro si Bwana Yehova. Hapana, ni Tiro. Lakini mwalimu, kwa sababu aliamua kuweka hivyo kupaka uchafu kwa Mungu wetu. Mimi sipaki uchafu, namweka vile alivyo. Ukuje unitoe vile mimi nimetoa kwangu, nikamsafisha. Mwalimu wangu Anuru Alimarijani. Hadithi 1855 nishakufungulia. Sikiza Mungu wako sasa. Hadithi ya Anas bin Malik. Radhiyallahu anhu. Ndio. Amesema. Amesema nini? Mtume SAW amesema hivi. Hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewahadharishia watu wake na mwenye jicho moja. Ndio. Mrongo. Sawa? Eleweni kuwa yeye ana jicho moja. Uelewe kwamba yeye Masihu Dajjal ako na jicho moja. Yaani jicho moja liko hapa. Huyu anaitwa Masihu Dajjal. Kwa elimu yao mpinga Kristo anakuja na jicho moja. Na hakika Bwana wenu. Na hakika Bwana wenu ala tabaraka wa taala hana jicho moja. Kwa hivyo mwenye jicho moja ni nani? Dajali. Dajali. Lakini Allah Mungu ambao anaabudu kila siku hana jicho moja. Alafu kati ya macho yake. Kati ya macho yake nani huyo? Allah. Yameandikwa. Neno. Gani? Kafiri. Kwa hivyo Allah kwa mujibu wa vitabu yani nani? Kafiri. Huyo ndio kafiri. Sasa sijui utamsafishaje hapo. Ukikataa na hiyo, bado Qur'ani ipo, mwalimu wangu. Ukurasa 202 hapa tuachana hiyo. Hiyo. Sawa mwalimu. Sawa. Sasa nitakwenda huko hata nimtibu na mimi hapo kidogo. Ukurasa wa 202. 202. Mzee kuuliza swali nzuri. Unachunguza maandiko na umwamini kivipi?
Namba ya hadithi katika Sahihi Muslim. Kutoka kwa Anas bin Malik amesema hivi. Amesema nini? Amesema Nabii SAW. Ndio. Hakutumwa nabii yote ila aliwadarishia umma wake na mwenye chongo. Muongo Dajjal. Ndio. Fahamu ya kuwa yeye Dajjal ni mwenye chongo. Sawa. Na hakika Mola wenu hana chongo. Mola wenu hana chongo. Na kati ya macho yake. Kati ya Mola wenu yameandikwa. Yameandikwa kafiri. Hiyo ndio inabaki Mungu wenu kumbe ndio kafiri. Kila siku mnasema makafiri makafiri. Kumbe bosi wenu ndio Allah mwenyewe. Mwalimu, naandika maandiko tu vizuri. Hebu rudia 5:39 kitabu cha Yohana. 5:39. Kitabu cha Yohana. Yohana. Yaani umeuliza swali nzuri kabisa. Mada leo tungesema bwana si hiyo mada sijui. Alafu kesho sijui nataka tujadili mada gani. Maana nimekupa challenge. Kama unasema Biblia si kitabu cha Mungu, kesho tuweke hiyo mada hapa. Watu waelewe. Qur'ani na Biblia ni kipi kitabu cha Mungu? Ukirudi hapo kuja utangaze. Sawa mwalimu? 5:39. Inasema hivi. Ndio. Mwayachunguza maandiko. Ninyi mnayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mnao uzima wa milele ndani yake. Na hayo ndio yanayonishuhudia. Hayo maandiko ndio yanayonishuhudia. Hayo maandiko ndio yanashuhudia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. 5:36 kitabu cha Yohana, hilo ni andiko la kwanza. 5:36. Yohana. Yohana. Ndio. Anasema hivi. Amwaminie mwana, sawa, yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana, ndio, hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inafanya nini? Inamkalia. Hilo ni andiko linashuhudia Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukimkataa, moto wa jehanamu unakusubiri. Ukimkubali, utakuwa umejisalimisha roho yako. Lakini pindi unazidi kufanya moyo wako kuwa mgumu, moto wa jehanamu unazidi kuwa. Na ndio sababu naona Waislamu wote mwalimu, hakuna hata mmoja anaponyoka, wote wanaenda motoni. Qur'ani 19:71. Wala. Unafanya mchezo viwanjani. Wala. Wala hakuna. Hakuna. Yote kati yenu. Hakuna yeyote kati yenu. Ila. Ila. Ni mwenye kuifikia hiyo. Jehanamu. Kwa hiyo wote Waislamu wanaelekea motoni. Si kuota moto kuungua. Kama utaki kwenda huko, mkubali Yesu Kristo. Akusafishe, akufanye kiumbe kipya. Mwalimu wangu. Naam. Kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu? Wacha tumuulize yeye kweli. Kwamba Yesu, uende tunakusingizia viwanjani. Je, wewe ni mwana wa nani? Mwalimu wangu. Naam. 9:36 Yohana kwanza. 10:36. Dakika 2 nasema hivi. Ndio. Inasema. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa, akamtuma ulimwenguni, sawa, ninyi mnamwambia unakufuru. Ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema. Yesu anasema kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu kuna mahali alisema yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Tunamfuata hapo, alisema wapi? 9:35 Yohana. Yesu akasikia kwamba umemtoa nje, alafu naye alipomwona alisema, ndio wewe unamwamini mwana wa Mungu? Anamuuliza yule aliyemponya, wewe unamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Soma. Yesu akamwambia umemwona? Umemwona. Naye anayesema nawe ndiye. Kwa Yesu mwenyewe amekubali yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Tunamuuliza Muhammad, je, mwana wa Mungu anaweza kuwa na stakabadhi gani? Asili ya uongofu mwalimu. Asili ya uongofu hiyo, kuna mahali hiyo kwa hapo juu. Safi. Nimeweka kibano pale. Hiyo ni vitabu vya Muhammad. Hadithi ambazo Muhammad alikuwa anazungumza. Unajua Muhammad mwalimu? Naam. Dini ya Kiislamu na dini ya Mormon. Asi Mormon, ila jina letu Branham. Ni kitu kimoja. Chochote ambacho Muhammad alifanya, hata kama alikuwa anakohoa, Waislamu wanasema alikuwa anakohoa akiweka mkono hivi, inabaki ni sunna, lazima afanye hivyo. Kama alikuwa anatembea kitangulia mguu wa kulia akiingia kwa nyumba, lazima Waislamu afanye hivyo, maana ni sunna. Hivyo ndivyo tena Branham wanafanya. Mahali Branham amezungumza chochote, hata kama alitoa kitambaa akajipanguza, wanaandika akatoa kitambaa akajipanguza. Kama wewe ni wa Branham uko hapa, unaweza sema hiyo jambo la kweli. Kama unasema ni uongo, pia wewe una kibarua cha kutujibu hapa. Soma mwalimu. Inasema. Ndio. Wakasema kwamba ikiwa Isa si mtoto wa Mungu. Hapa kuna mjadala unaendelea kati ya Muhammad na Wakristo walikuja kumwangalia kumhubiria. Wakamuuliza, wewe Muhammad, unasema Yesu si mwana wa Mungu. Wanampatika swali. Ikiwa Isa si mwana wa Mungu, basi nani baba yake? Wakamuuliza, sasa wewe umekataa, basi nani baba yake?
angalia wamemrushia swali alafu akasema mtume SAW katika pita zake akasema hivi, bila shaka hakuna mtoto yeyote yule ila lazima atamshabihi, yani atafanana na baba yake, atafanana na baba yake kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo mtoto kama ni wa baba huyu lazima atamfanana kwa jambo lolote. Mwalimu wangu, tunakubaliana wote kwa shangwe, Mwenyezi Mungu hana dhambi, hajawahi kutenda dhambi. Swali, mwanawe anaweza kuwa na dhambi? 2:21 Petro wa kwanza. Sekunde 30 mwalimu wangu. Naam. 2:21. Kitabu cha Petro wa kwanza. Ndio. Inasema Biblia takatifu. Barikiwa. Ninafika kwa haraka tu. Usijali. Ndio mlioitiwa. Kwa maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu. Sawa? Akawatia kielelezo. Ndio. Ili mfuate nyayo zake. Sawa? Yeye Yesu hakutenda dhambi. Wala hila. Haikuonekana kinywani mwake. Hayo maandiko yanakubali Yesu ana nini? Dhambi. Na Mungu ana nini? Dhambi. Lakini Waislamu wote wana nini? Dhambi. Kwa maana 47:19 ama muda umeisha. Ndivyo hivyo tu. Haya, barikiwa. Haya. Basi tunaingia kwa sehemu nyingine. Tunataka Muislamu aulize swali viwanjani. Alafu Wakristo. Tunaendelea mpaka saa 2 jioni. Kwa hivyo Wakristo wote na Waislamu, hata baada ya Sulemani kuondoka, bado ujumbe unaendelea hapa mpaka saa 2. Kwa hivyo hebu nione Muislamu aliyeko hapa anataka kuuliza Wakristo swali. Kando na mwalimu Sulemani kwanza. Kuna Muislamu yeyote aliye na swali? Haya. Njoo ustadi, mic iko pale. Ama mnaweza kumsogeshia mic sijui. Kama itafika swali ndani ya mada, je, Yesu ni mwana wa Mungu, baada ya kusikia. Haya, karibu Sheikh. Bismillahirrahmanirrahim. Jambo la kwanza nataka kuuliza ni kwa sisi Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Kiislamu imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu. Wewe kwa Mkikuyu na unajua dini ya Kiislamu, unasoma haya, nafikiri huyu pastor ameelewa paka kuna wadhafu na nini, amesoma Kiarabu. Kwa sababu hii ndio tunakuwa na sunna na kufuata yale ambaye Mwenyezi Mungu ametalmusha kwa hiyo lugha. Na nyinyi Wakristo mnafuata Israeli na Waisraeli wanaongea Hebrew. Mbona sijaona hata mabishop zenu mukitafsiri madini, hamwezi kuongea lugha ya mtume wenu Kiyahudi, ambaye tunajua ya kwamba pengine imetoka ni ile original ndio tunasema. Sasa ikiwa kila mtu anaweka lugha yake, Kikuyu ataongea Biblia na lugha yake, mimi Mborana na watengeneza na lugha yangu, basi hapa kuna tashwishi, kwa sababu itakaa kama general na inapoteza ile fikra ambaye zimetoka kutoka Hebrew na Israeli. Hiyo ndio nataka nijue, sababu gani nini hamwezi kutamuka hiyo lugha ambaye imekuja na Yesu. Jambo langu la pili, tumezungumziwa hapa ya kwamba Mwenyezi Mungu aliumba binadamu kutoka mchanga, Qur'an, na Nabiyullah Adam hakuwa mama na baba, hakuwa nayo mama. Hawa ametolewa katika babu ya mwanaume Adam. Kama kuna jambo lolote ambalo ni ajabu, ni hawa wawili ambaye hawana mama wala baba. Sasa yale ambaye imetufanya Wakristo waone ajabu kuwa Yesu ambaye kwa salamu tunaita Isa, Nabiyullahi Isa,
ako na mama na hana baba. Kama kwa hivyo, hiyo ni kughaflika sasa. Mwenyezi Mungu amesema kwamba kun fayakun, kuwa na ikawa. Kwa hivyo Adam naambiwa kuwa na akatokea Adam, na Hawa toka kwa katika babu ya mwanaume na akawa. Kwa sababu gani unaita Yesu Mungu na yeye aliambiwa kun fayakun, kuwa na ikawa. Yangu ya misho, kama Yesu ni Mungu, mbele yake kutoka nabi yula ya Adam mpaka nabi Isa kulikuwa na mambo mingi ambayo zimetokea karne kwa karne mpaka mima. Kwa sababu Mwenyezi Mungu tunasema Allah ni muumba ya bingu na ardhi na viliomo yote. Sasa wakati Yesu ajazaliwa, okay, tulikuwa nataka swali maana ya muda hiyo hiyo, na sababu wakati Yesu ajazaliwa na ulimwengu ilikuwako, ni nani Mungu gani ilikuwa ikitawala hizo siku zote? Asante. Kwa hivyo ni maswali mawili yamepachikwa. Kwa nini yamuongei lugha ya Yesu Kiarabu? Nimesikia swali la kwanza. Ya pili, kama Yesu ni Mungu, ina kabla kuzaliwa na Maria huko nyuma walikuwa naabudu Mungu gani? Kitu kama hicho, eh? Haya mwalimu wa Kristo panda. Haya ndio maswala yanayosumbua Waislamu, na ni vizuri tunaweka mkutano kama huu ili tuweze kuweka mambo sawa. Wakitoka wanaridhika. Haya mwalimu wangu, dakika 5. Toa elimu ambayo imeguviwa na Roho Mtakatifu. Asante sana. Safi. Unajua mzee hana matatizo, ameshangaa kwamba Wakristo wanaongea Kiarabu. Kiarabu ni lugha imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na Waarabu walimkubali Yesu. Lakini wale ambao walikuja nyuma, waliokuja kwa Umma Muhammad, ndio akamkataa Yesu. Kiarabu ni lugha ipo. Kwa hivyo kuongea si tatizo. Na ile ni kuonyesha kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anajua kila kitu mwalimu wangu. Naam. Lakini ukiangalia Mungu ambaye ukimuomba lazima umuombe kwa Kiarabu, huyo ni Mungu ako na kasoro. Mkristo uko hapo, usikilize vizuri. Hata Muislamu uko hapo. Leo hii hata huyu mzee usi Mwarabu, hata usi Mwarabu, akienda msikitini leo mwalimu. Naam. Kisha ombe Allahu Akbar. Ateleza aseme Mwenyezi Mungu nakuomba, utasikia astaghfirullah astaghfirullah. Wacha tena anaenda atawale arudi. Kwa sababu gani? Hapo ametaja Kiswahili ana hajasikia. Kwa hivyo huyo ni Mungu wa uongo. Mungu wa kweli anasikia lugha zote. Mfano 14:6 kitabu cha Ufunuo Yohana. 14:6. Kisha nikaona malaika mwingine. Sijui unanielewa mwalimu? Akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Hawahubiri hao wakao katika nchi. Kwa kila lugha. Watu wa kila lugha. Na jamaa. Na taifa. Akasema kwa sauti kuu. Kwa hivyo ujumbe unakuja kwa kila lugha na taifa. Lakini ujumbe wa Muhammad umekuja kwa Waarabu. Huyu si Mwarabu, hawa alipotea njia. Haya. Kwa sababu gani? Ukisoma uzungumze, lazima Mungu anasikia Kiarabu. Sasa Mungu atakuwa wa design gani? 2:9 Matendo ya Mitume mwalimu. 2:9 Matendo ya Mitume. Ndio. Inasema hivi. Mwalimu wangu. 2:9 Wacha niende kwa haraka. Matendo ya Mitume 2:9 Inasema hivi. Ndani ya Biblia takatifu. Baada ya watu ambao walihubiriwa na wakaamini ujumbe, sikiliza. Wapariji walisikia ujumbe. Waleni wakasema. Na wakakaa Mesopotamia. Ndio. Uyahudi na Kapadokia. Sawa. Ponto na Asia. Frigia na Pamfilia. Sawa. Misri na pande za Libya. Ndio. Karibu na Kirene. Na wageni watokao Urumi. Ndio. Wayahudi na waongofu. Wakrete. Na Waarabu. Kwa hivyo hata Waarabu walisikia habari za nani? Yesu Kristo. Lakini Muhammad alipokuja kwambia Yesu si mwana wa Mungu, wakakataa. Kwa sababu gani? 62:2 Qur'ani. 62:2 Qur'ani. Ama kaunda ende 26:214. 26:214. Muhammad si mtume wa Waafrika
Hapana. Na uwaonye. Uwaonye. Jamaa zako walio karibu nawe. Muhammad anambia waonye jamaa zako walio karibu nawe hapo hapo maka hapo. Yaani maanko, maanti, cousins. Kutoka hapo ilikuwa ni marufuku. Muhammad Kitengela ni marufuku. Yaani kumtembeza hapa ni marufuku kabisa mwalimu. Wewe si mtume hapa. Yesu alituagiza hivi 16:17. Kitabu cha Marko. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watatoa pepo. Watasema. Watasema kwa lugha mpya. Ndio sababu unaona hapo tukio pale tunazungumza kwa lugha mpya. Lugha gani? Ya Kiarabu. Kaifa ni hal? Alhamdulillah. Ya, unazungumza wanaona raha duniani. Kwa sababu gani? Ni lugha kama vile unajifunza Kiswahili. Ati sio tujifunze Kiarabu ndio ukue religious, hapana. Unajifunza Kiarabu kama vile watu wanajifunza French, wanajifunza Greek, wanajifunza Kiingereza, unazungumza nao. Lakini kwa sababu hao wanadanganyika, wakisikia mtu anazungumza Kiarabu wanasema huyu amekufuru. Huyu lazima ni murtadi huyu. Hapana. Kiarabu ni lugha tu kama Kiluya mwalimu. Naam. Ya pili ameuliza akasema, kwamba wakati Yesu hajazaliwa, nani watu walikuwa naabudu nani? Kwa taarifa yako kwa akili zako, wewe unaona Yesu alizaliwa juzi. Yesu amekuwepo milele zote. Mwalimu wangu. Naam. Yohana 8:58. Yohana 8:58. Leo hii ukiulizwa kati ya Yesu na Mariamu, nani mzee kuliko mwingine? Kwa akili ya Muislamu atasema ni Mariamu. Lakini kwa akili ya maandiko ni nani alimzaa? Soma mwalimu. Yesu atawaambia. Ndio. Amini amini nawaambia. Yeye Ibrahimu asije kuweko. Yeye Ibrahimu asije kuwepo. Mimi niko. Kwa hivyo Yesu hata Ibrahimu hajazaliwa Yesu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu walikuwa na waabudu huyo huyo. Unajua hawa lazima waabudu Mungu ambaye kwa mahali pamoja. Anatafuta na kama network mwalimu. Yuko mnaka ndio na maabudu yake huko. Mungu wetu sio hivyo. Mungu wetu yuko kila mahali. 57:3. 57:4 Qur'ani. 57:4. Mungu wetu yuko kila mahali. Wewe mtafuta na network ti hapo. Allahu Akbar. Ndio sababu unaona misikiti yote kuna kibla inaelekea Baka. Hautapata kibla kimeelekea Dar es Salaam hautapata. Kwa sababu gani? Mungu wao yuko Maka. Mungu wa Waislamu. Tena mjiwa anaitwa Hajar Aswad. Wewe subutu kusema ngapi kuonyesha maandiko pale. Soma. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi. Sawa. Katika nyakati sita. Kisha akakaa katika enzi yake. Ndio. Anayejua yanayoingia katika ardhi na yanayotoka humo. Andiko la 4? 4 ndio hiyo. 50 na ngapi? 57:4. Samahani. Ndio hii. Soma. Inasema hivi. Niko sawa tu. 57:4 soma mwalimu. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi. Katika nyakati sita. Ndio. Kisha akakaa katika enzi yake. Alafu anayejua aliyoingia katika ardhi. Ndio. Na yanayotoka humo. Na yanayoteremka kutoka mbinguni. Ndio. Na yanayopanda humo. Sawa. Naye yu pamoja nanyi. Usikilize vizuri. Naye yu pamoja nanyi popote mlipo. Popote mlipo Mwenyezi Mungu yupo. Si kweli mwalimu? Kabisa. Kwa mtu ni mahali mahali. Kwa nyumba kabisa. Kwa tumbo iko. Kwa hivyo yuko kila mahali, huwezi hata kumlimit. Lakini ukiangalia Mungu wa Uislamu ni Mungu ambaye anapatikana kwenye Hajar Aswad kule Maka, lazima akuwa anaangalia huko. Umefika kwenye Arizul Maktum mwalimu, ukurasa wa 37. Hatari sana Arizul Maktum. Arizul Maktum ama wachana nayo. Arizul Maktum inasema yule Mungu ambaye anaabudiwa Maka ni jiwe, ni sanamu iliyoletwa na jamaa fulani akaniweka humo, linaitwa Hubal. Ni jiwe linaitwa Hubal. Na ndio sababu naona Waislamu lazima waelekee kwa Allahu Akbar. Hawaabudu Mungu wa mbinguni, wanaabudu jiwe ambalo liko Maka. Na ukiendelea maandiko yanaweka wazi. Kwa hivyo mimi na imani kwamba nimemjibu sawa sawa na maandiko yake. Kuongea lugha ya Kiarabu si kuonyesha kwamba wewe ni wa imani, hapana. Ni lugha tu kama Kiluya, Kijaluo, Kikalenjin, Kisomali, hivyo. Ni lugha tu kama zingine mwalimu wangu. Asante. Asante.